kubangaiza tu mta. Kubangaiza tu. Na kuona kwa jezi. Team kubwa siku zote bana. Bana nyinyi mtajua kununua nguo hata za Sunday school. Sasa na jezi kila siku. Habari zenu? Nzuri sana. Poleni sana kwa interruption. Na naomba kwamba mimi naitwa Pastor Odiero. Niko na shiriki kwa kanisa ya Jesus is Me Ministry. Na nilikuwa nawaomba kanisa ngapi? Niko wapi? Kanisa sio jengo. Kanisa ni wewe na mimi na wewe. Roho yako ndio kanisa. Sasa mimi nilikuwa nawaalika kwamba tuanze kushiriki pamoja. Kwa sababu hata nikuangalia wewe ni shabiki sana wa Arsenal. Hata Mungu umejua pia anapenda Arsenal, ndio maana anairehemu na anasaidia kila wakati. Si ni kweli? Na wewe pia naona uko na moyo sana ya kuimba. Na uko na roho sana nzuri ile ya mtu anaweza sifu nayo Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Kabisa amen. Ndio sasa nilikuja hapa. Nilikuwa napita nimetoka kwa kanisa nikawaona hapa mnaongea nikasema nikuje niwaandike kwa kanisa. Kwanza wewe nikikupeleka pale kwa ile kanisa yangu. Wewe itakuwa mama wa kanisa. Yeah. Ukikuwa kwa mama wa kanisa. Hapo kwa sawa, hapo kwa sawa. Ukiwa mama wa kanisa lazima uzae. Na unaweza zaa matunzi, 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 matunzi. Amen, amen. Na hao wote ni makondoo wa kanisa. Na wewe nakupatia. Unatafuta muke ama unataka? Hiyo kanisa iko wapi? Mimi niko na mke wangu. Kanisa iko kwa kwa Pastor Wagiribu. Wa. Pastor Wagiribu. Ambaye mimi ndio pastor, senior pastor. Sasa ninawaambia wewe hata wewe mwenyewe unakaa pale kwa mlango. Uangalie wenye watu wenye wanaingia ukue kama Asha wao. Mimi pasta kinyoneza nipea tu kwa kanisa. Unipea picha ya kuweka pesa. Baasha. Mimi ni kwa sasa ndio nimekuambia ukue Asha. Atulesha. Unaanzaga na Asha. Ukianza na Asha ukisimama pale ukitembea tembea na sadaka, uniambie sadaka ngapi zimetolewa leo. Anza na Asha. Anza na Asha. Wewe uko na mama kanisa. Sema amen. Amen. Jesus is me ministry. Alafu unalipa mama kanisa pia. Sasa Mungu, wacha nikwambie, ili neno hata kwa Biblia penye watu wawili ama watatu wako. Mungu si hapa hapo. Mungu ni analipa. Malipo ni hapa hapa duniani. Mungu ako mbinguni. Mungu akuna sisi hata hapa. Sema amen. Amen. Mungu ako hapa. Sasa ninawaambia lazima tuende kwa kanisa. Ndio hata Mungu akuja kubariki. Lakini pasta, wacha tufikirie tutakuamini. Sasa unaweza nini? Tafuta kwa email. Unaona nitafuta @pastorodiero@gmail.com. Haya tufikirie tutakuambia na sio hata roho Twitter tutakuambia. Wewe nitafute kwa hiyo email. Sawa. Ni sawa pasta. Wewe unaweza nipatia namba yako. Eh? Namba naye hapa. Unaweza nipatia namba. Tutafuta kwa email. Ah ah. Nipatie tu namba. Namba kwa nini? Mtu wangu. Nikipata wewe mimi nikupata? Ah, mbona unachukua namba yangu? Wewe si lazima nichukue namba yako. Awe pasta. Naomba mimi akaa mkora. Sisi mkora. Namba labda pasta nikupe ya kiatu. Ya simu siku nyingine. Okay. Hata namba yangu basi. Ina manga ina kuoka. Sasa pasta. Size gani? Pasta siku nyingine. Unajua kwa rasmi mtumishi wa Mungu simu. Unafaa nguo nzuri. Unafaa nguo size gani? Atakwambia simu. Okay. Lakini wewe ndio unitafuta. Na kutafuta mengi ya kuongea kama Asha. Tuongee mengi sana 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 sana. Tutakueleza, tutakueleza pasta. Sama, nimekuambia next time. Nikuweke namba ya kanisa. Nikuweke namba ya kanisa. Utaongea na washirika wengine ambao wako hapo. Sawa. Sawa. Hiyo ndio namba. Sawa. Unipigie. I hope you need me. Sawa, tutakupigia, tutakupigia. Haya, asante sana. Sawa, pastor. Mungu awabariki. Sawa. Mungu jamani.